بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. بادو توكو كوني ملانغو 56 من هذا الكتاب، باب فضل الجوع. ملانغو ونوزومزية فضيلة زنجا إكيو إنمانا كفوميليا pale unapokuwa na njaa, kwa sababu maisha hayo waliishi vile vile wema waliotangulia. Leo tunaanza na hadithi ya 516 wa fi baadh an-nusakh 517. Qala wa an abi umamah iyas ibn thalabah al-ansari al-harithi radiyallahu anhu qala dhakara ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam أو ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما عنده الدنيا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا تسمعون إن البذاذة من الإيمان، إن البذاذة من الإيمان، يعني التقحل. رواه أبو داود وصححه الألباني في الصحيحة. قوله البذاذة بالباء الموحدة والذالين المعجمتين، وهي رثاثة الهيئة وترك فاخر اللباس. وأما التقحل فبالقاف والحاء. قال أهل اللغة: المتقحل هو الرجل اليابس الجلد أو الجلد من خشونة العيش وترك الترفه. حديث يعني بكي الإمام أبو داود رحمه الله تعالى في سننه، نعم يسهيش الشيخ الألباني كتك السلسلة الصحيحة. أنا سمولي أبو أمامة عن بين إياس ابن ثعلبة الأنصاري الحارثي، أنا سما ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أو ذكر أصحابه وليواي كذكور وليواي كتاج يا مصحابة ونمتني محمد عليه الصلاة والسلام. سكم وجه بيل يمتومي خبار زدنية أو مصحابة وليمكمبوش يمتومي خبار زدنية. سكم وجه والكوانا جديلي يكبيت مانبوك دنية وكي جديلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونمتومي كسيما: ألا تسمعون hivi hamnisikilizi. Akiwa na maana nisikilizeni. Innal badhadhata min al-iman, sijui badhadha ni tafsiri vipi, lakini maana yake ugumu, maisha magumu, maisha ya kujinyima, ndio inaitwa al-badhadha, muonekano mbaya kwa lugha nyingine. Inna albadhadhata min al-iman, hakika kujinyima ni katika iman. Akayarudia maneno haya mara mbili, na kujinyima kwenyewe yani at-taqahul ni ule ugumu wa maisha ambao mtu anaupitia. Hapa chini amefasiri neno albadhadha, akasema wa hiya rathathatul hay'a, ni ule muonekano wa kawaida tumbaya. Wa tarku fakhiril libas, na kuacha mavazi ya kifahari. Kitu hicho ndio kinaitwa albadhadha. Kwa hiyo tunaweza kufasiri kuacha ufahari wa maisha. Kuacha ufahari wa maisha ni katika imani. Na hapa neno badhadha amelifasiri yani at-taqahhulu. Wanasema watu wa lugha al-mutaqahhil, mtu ambaye anaitwa al-mutaqahhil huwa ar-rajulu al-yabisu al-jild min khushunati al-aishi wa tarki at-taraffuh. Ni yule mtu ambaye amekauka kwa ugumu wa maisha anaopitia, na ameacha yale maisha ya kifahari. Kwa nini albadhadha, yani kuacha ufahari wa maisha, imekuwa ni katika imani? Taban albaadh wanaelewa hili
katika kile kitu ambacho kinaitwa udarweshi. Darawisha ni watu ambao wanaishi maisha yao duniani walishatoka, lakini akhira hawajafika. Yani madarweshi yao. Ukiangalia na vazi yao, machafu, kula yao, haina nidhamu, maisha yao kwa ujumla yani yapo yapo tu. Ni watu ambao hawajulikani wako hai au wamekufa. Huenda wanatumia neno albadhadha, lakini badhadha haimaanishi uchafu katika maisha, bali inamaanisha maisha ya kawaida. Mtu anavaa mavazi yake ya kawaida, haishi maisha ya kifahari. Hii ni ishara kwamba mtu huyu ana imani. Wanasema inma kana albadhadha min aliman, kuacha ufahari wa kimaisha ni katika iman. Lima tuaddi ilayhi min kasri nafsi wa tawadhu, kwa sababu ni kitu ambacho kinapelekea mtu kuwa mnyenyekevu na kuvunja au kungoa ule mzizi wa kibri. Na kuna maneno yananukuliwa kutoka kwa baadhi ya mitume akiwemo Isa alayhi salam, jawdatu thiyab, kwamba uzuri wa nguo ambayo mtu anavaa ni ishara ya kibri, khuyalaul qalbi, yani ni ishara ya kibri moyoni. Inaweza ikawa hivyo. Na inasemekana siku moja Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kuvaa nguo ya kawaida tu ambayo ina kiraka. Kama vile akalaumiwa juu ya hilo, akasema yaqtadi bihi almu'min wa yakhsha lahu alqalb. Hii nguo ninayovaa najua waumini wataniiga, lakini itakuwa ni sababu ya moyo wangu kupata unyenyekevu. Hiyo inaonyesha kwamba inapendeza kuvaa mavazi ya kawaida madam ndani yake hakuna ria wala hakuna hila juu ya dunia. Hakuna ria kwa maana ile kuvaa ili watu waone mashallah kwa mavazi haya, yani huyu atakuwa mcha Mungu. Lakini ala kulli hal, biljumla almahbubu huwa atawasutu fi kulli shay, kinachopendeza ni ule ukati na kati katika kila kitu. Usivae mavazi ya fahari kupitiliza, wala usivae mavazi duni kupitiliza. Kinachotakiwa ni ile hali ya kati na kati. Innal badhadata min aliman, hakika kuacha ufahari kwenye mambo ya dunia ni sehemu ya iman. Kwa hiyo ala kulli hal, hadithi inatuhimiza juu ya atawassutu fi kulli shay, mtu kuwa kati na kati katika kila kitu, hata katika mambo yake ya kidunia. Asimili katika dunia mpaka ikamsahaulisha akhira, na asionekane anajishughulisha na akhira kama vile hayupo duniani. قال عن ابي عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وامر علينا ابا عبيده رضي الله عنه نتلقى عيرا لقريش. وزودنا جرابا او وزودنا بعد يبتدي من عندك مقصة وزودنا جرابا من تمر لم يجد لنا غيره فكان أبو عبيدة يعطينا تمرة تمرة فقيل كيف كنتم تصنعون بها قال كنا نمصها كما يمص الصبي ثم نشرب عليها من الماء فتكفينا يومنا إلى الليل وكنا نضرب بعصينا الخبط ثم نبله بالماء فنأكله قال وانطلقنا إلى ساحل البحر فرفع لنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم فأتيناه فإذا هي دابة تدعى العنبرة فقال أبو عبيدة ميتة ثم قال لا بل نحن رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي سبيل الله رسول الله عفوا بل نحن رسل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي سبيل الله وقد اضطررتم فكلوا فقمنا عليه شهرا ونحن 300 حتى سمنا ولقد رأيتنا نغترف من وقب عينه بالقلال الدهنة ونقطع منه الفدر كالثور أو كقدر الثور ولقد أخذ منا أبو عبيدة 13 رجلا فأقعدهم في وقب عينه وأخذ ضلعا من أضلاعه فأقامها ثم رحل أعظم بعير معنا فمر من تحتها وتزودنا من لحمه وشائقة
فلما قدمنا المدينة أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرنا ذلك له فقال هو رزق أخرجه الله لكم فهل معكم من لحمه شيء فتطعمون فأرسلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منه فأكله رواه مسلم. قوله الجراب وعاء من جلد معروف وهو بكسر الجيم الجراب وفتحها الجراب والكسر أفصح. قوله نمصها بفتح الميم والخبط أو الخبط ورق شجر معروف تأكله الإبل والكثيب التل من الرمل. قال والوقب بفتح الواو وإسكان القاف وبعدها باء موحدة وهو نقرة العين. القلال الجرار والفدر بكسر الفاء وفتح الدال القطع. رحل البعير بتخفيف الحاء أي جعل عليه الرحل. قال الوشائق بالشين المعجنة والقاف اللحم الذي اقتطع ليقدد منه والله أعلم. حديث يبكيه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه نين إليزيه سهيمه كتك وقوم وميشا مباوما صحاد والكوة وانا أبتيا. أنا سمولي أبو عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنا سيما بعثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الواي كتتوم أمتومه عليه الصلاة والسلام طبعا ولتوم كما جيشي ويندي كتك فيتا كما ينفوليز حديثه. وأمر علينا أبا عبيدة نا كم بواميري جويتو أبو عبيدة كان دي واميري ويتو نتلقى عيرا لقريش تكالي بوكي ومعنى كنا كل فمية مسفارة وكبيشارة وما قريش لكن pia katika lengo jingine ilikuwa ni kwenda kupambana na kabila la Juhaina na huu msafara ulitoka kwenye mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya na unajulikana kwa sariyati sayf al-bahr sariyati sayf al-bahr au sariyati al-khabat. Qala wazawadana jiraban min tamrin wazawadana jiraban min tamrin na akatupa tuseme ndoo au gunia la tende ndoo chakula chenu na jirab ni chombo kilichotengenezwa kwa ngozi kwa hiyo tunaweza tukasema gunia au kifungashio chochote kilichotengenezwa kwa ngozi. Qala lam yajid lana ghaira hakupata kingine cha kutupa zaidi ya hilo gunia moja la tende fakana abu ubaida yu'tina tamratan tamra. Kwa hiyo madam sisi tulikuwa wengi na tende ziko kidogo wakati wa kula Abu Ubaida amiri wetu alikuwa anatupa tende moja moja. Faqila kaifa kuntum tasna'un wakaulizwa kwa tende moja yani ulikuwa unafanyaje. Qala kunna namussuha kama yamussu as-sabi thumma nashrabu 'alayha min al-ma' tulikuwa tunaifyonza ile tende kana mtoto mdogo anavyofyonza yani unatia mdomoni unamumucha hivi kidogo uimalizi ثم نشرب عليها من الماء الافو تنكونيو ماجي تنسindikiza na maji fatakfina yawmana ila al-layl mchana kutwa tunashinda kwa hiyo tende moja mpaka usiku tende moja yani watu wazima hapa ramadhani inakuja ikifika wakati kuna tende mtu akiambiwa chukua moja tu atatoa macho kumtazama huyo mwenye sinia ya tende nichukue moja moja kweli tende zote hizo hawa jamaa wanaenda vitani yani mchana kutwa mtu anashinda na tende moja hali ilikuwa sio hali. Qala fatakfina yawmana ila al-layl tunatosheka na hiyo tende moja mpaka usiku. Wa kunna nadhribu bi'isiyina al-khabata na tulikuwa tunaangusha majani kwa fimbo zetu majani ambayo huwa anakulaga ngamia. Thumma nabulluhu bil-ma' fanaakuluhu kisha tunayaroweka kwenye maji mpaka yakiingia maji tunakula majani ya mpera au mfano wake. قال انطلقنا على ساحل البحر تكيندليا نسفاري مبقى تكفيكا كوني وفكوي وبهاري فرفع لنا على ساحل البحر كهيئة الكثيب الضخم
tukaona karibu na ufukwe wa bahari dubasha kubwa, kitu kama vile kituta hivi, yani kubwa, tuta kubwa. Fataina, tukaenda pale kwenye tuta, kwenye ule mwinuko. Faidha hiya dabba tuda al-ambara, tukaona mnyama mkubwa ambaye anaitwa al-ambar, nyangumi. Hadha nyangumi, hadha si ndio samaki mkubwa baharini, nyangumi. Kwa hiyo akakutana na kitu kama msikiti, bonge ya samaki. Fakala Abu Ubaida, Abu Ubaida akasema baita, amekufa huyu. Thumma kala, kisha akasema la, hapana, bal nahnu rusulu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bali sisi, hata kama kafa huyu, huyu mnyama huyu samaki, lakini inawezekana hawakujua kama ni samaki, sisi ni wajumbe wa mtume alayhi salatu wassalam, wa fi sabilillah, na tuko katika njia ya Allah. Wa qad ittaritum, na mshaingia katika hali ya dhiki ya dharura. Fakulu, kwa hiyo mnaruhusa yakula, ili hata kama huyu atakuwa kibudu, mzoga kuleni. Qala faqamna alayhi shahra, tukakita rago pale mwezi mzima. Wa nahnu 300, tukiwa watu 300, tunakula tu nyama nyangumi ile. Hatta saminna, mpaka tukanenepa, afya sasa zikarudi madhubuti, mwili au mili ikaanza kutakata. Maana tende moja na majani ya miti lazima hali zao zilibadilika. Lakini walikita rago, waliweka rago pale, wakala nyama ya nyangumi mpaka wakanenepa. Qala wa laqad ra'aytuna, sasa naeleza wasifu wa huyu samaki jinsi alivyokuwa mkubwa. Wa laqad ra'aytuna naghtarifu min waqbi 'aynihi bilqilal, na tulikuwa tunachota kwenye ile tundu ya jicho lake, tunatumbukiza hata ndoo, tunachota labda mafuta au nini, bilqilal ad-duhn, tulikuwa tunachota mafuta kwenye tundu ya jicho. Ukitoa jicho jinsi palivyokuwa pakubwa ni kama kisima, unaweza ukatumbukiza ndoo ukachota mafuta. Yani hii inaonyesha ukubwa hilo jisamaki lenyewe. Wa naqta'u minhu al-fidara ka thawri au ka qadri al-thawr, na tulikuwa tunakata vipande vipande vya nyama, mapande makubwa, yani pande moja ni kama vile ukubwa wa ng'ombe, tulivyokuwa tunamkatakata yule samaki. Yani kama kipande ni ukubwa wa ng'ombe, ina maana wewe samaki si mchezo. Wa laqad akhadha minna Abu Ubaidata 13 rajulan, na Abu Ubaida alituchukua watatu 13 miongoni mwetu. Faaqadahum fi waqbi aynihi, akawatumbukiza wote kwenye ile tundu ya jicho, na wakaingia watu 13 ile sehemu ambayo walikuwa wanachota mafuta, baada ya kuwa labda jicho ameshalitoa ikaonekana kuna mafuta mafuta pale ya samaki yamebaki, wanakwangura ile tundu ya jicho ile, aliwatumbukiza pale watu 13 wakaenea. Jicho hilo silikuwa likoje? Qala wa akhadha dhil'an min adla'ihi, akachukua mbavu katika mbavu za huyo samaki. Faqamaha, akasimamisha ile mbavu. Thumma rahala a'dham ba'ir ma'ana famarra min tahtiha, kisha akampitisha yani labda ngamia mkubwa chini ya ule mfupa, huyo ngamia akapita chini yake. Na zinasema baadhi ya riwaya kwamba alisimamisha ule mfupa ambavu, alafu akampitisha mtu mrefu zaidi, huyo mtu akapita lakini mfupa ukawa bado unimzidi, ambaye ni Qais ibn Sa'd ibn Ubada. Aliyekuwa mrefu zaidi katika msafara ni Qais ibn Sa'd. Yani hii bado inaonyesha jinsi alivyokuwa huyu mnyama ni mkubwa. Thumma rahala a'dham ba'ir ma'na famarra min tahtiha. Qala wa tazawadna min lahmihi wa shaqa'iqa. Umepita huo mwezi tumekula alhamdulillah. Wakati tunataka kuondoka tukachukua kidogo sehemu katika nyama yake, ambayo ilikuwa imekatakata, wa shaqa'iqa. Ni ile nyama iliyochanachana kama vile inataka kuanikwa ili ikaushwe. فلما قدمنا المدينة أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. تلفوفيك مدينة تكايندكم تومي عليه الصلاة والسلام. فذكرنا ذلك له تكم سيموليه خباري
kama tulipitia kipindi cha njaa lakini tukakutana na msamaki huko au mnyama huko baharini. 1, 2, 3, 4, 5. Faqala bwana mtume akasema huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Hiyo ni riziki ambayo Allah alikutoleeni ili mneemeke. Fahal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna. Mmebeba kidogo nyama na sisi tupate kula. Farsalna ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam minhu faakalahu. Tukamtumia bwana mtume kiasi naye akala. Kwa hiyo huyu al-Ambar ukimleta Kiswahili kama tulivyoeleza, nafikiri samaki mkubwa ambayo anamtaja kuwa yuko baharini mpaka sasa anayejulikana labda ni nyangumi. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wa Kiswahili wakasema huyu Ambar ambaye anaitwa Ambar atakuwa ni huyo nyangumi, maana ndiye samaki mkubwa zaidi. Lakini ala kulli hal wanaelezea wasifu wa huyo samaki waliokutana naye na ukubwa wake, kiasi ya kwamba kwenye tundu ya jicho lake wanaweza wakaingia watu 13 na wakaenea watu wazima. Ni samaki ambaye alikuwa ni mkubwa sana sana sana. Madam ni samaki wa bahari kama walivyo samaki wengine, huwa at-tahuru ma'uhu wal-hillu maitatuhu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam. Samaki wa baharini madam ni samaki wote ni halali. Hadithi hii inaelezea jinsi gani masahaba wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa na zuhudi katika dunia na walikuwa wanatosheka na kidogo na wanavumilia pale wanaposibiwa na njaa. Maana kabla ya kukutana na hii neema ya samaki kidogo walikutana na dhiki, maisha yalikuwa magumu. Lakini vile vile tunapata hukumu nyingine kwamba maitatul bahri halal, yani kilichokufa katika viumbe vya baharini ni halali, kwa maana wale ambao wanaitwa samaki. Samaki analiwa bila kuchinjwa, lakini kadhalika tofauti na mbuzi, kondoo, sijui kuku, hawa lazima uchinje, lakini samaki ni halali. Na hili vile vile ni faida ambazo au ni faida ambayo tunaipata miongoni mwa faida katika hadithi hii. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutasogea angalau tumalize huu mlango kisha tufunge darasa kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha wallahu ta'ala alamu ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik. Shahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.